GK. Yeah. Unajua mara nyingi unajifanyanga sana umesoma sana. Ah, hata Ruto alikuwa classmate yangu. Unakumbuka kwa primary kulikuwa na plural na singular. Kabisa? Mwanaume mwenye ana chase mwanamke, anaitwaje? Mwanaume ambaye ana chase mwanamke? Yeah. Kwa kizungu ama na Kiswahili? Kwa kizungu. Kwa kizungu anaitwa Manchester. Hapo umejaribu. Sasa wacha nikupate. Sasa wanaume wengi wenye wanacheza wanawake wanaitwaje? Wanaitwa the Manchester United.